gishigo buge kia lunga lunga kaunti-ini ya Kwale boto ya Kenya Kwanza ni ukirire thirikari ikiria maugite nitiganiirie mafataro ma muingi kuma Gicuaini. Mubuge wa Nyali Muhammad Ali ni atianiirie githi gatagati ka President na Raila Odinga akiuga hatiri itimi Raila Odinga anyitire ari gutigirira muingi kuma mwena ucio ni wagairwo migunda kana kumahura njuki kibiashara. Mambo ya kuchezewa shere imepitwa na wakati. Ndiyo maana sisi wabunge, ukanda wa pwani wote una wabunge 36. Takriban wabunge 30 wako ndani ya chama cha UDA cha Kenya Kwanza. Kwa sababu sisi tumefanya mkataba na rais mtakiwa wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 William Samoei Ruto ya kwamba tutakupa hii na sisi tukikupa hii turegeshe heshima yetu, bandari yetu, uzuie watoto wetu kuuawa kila kukicha. Mutongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula agitabura itimiriria atumia manyitete utongoria-ini na kwiranira kumakuruhania itirwa-ini itiganite thirikari-ini na muno makiria hari kuriukia utonga wa bururi wona a Kenya metikira kumehokira na utongoria githurano-ini giukite. Tutahakikisha kwa serikali tuko na mama mawaziri. Tutahakikisha kwa serikali tuko na mama ma PS. Tutahakikisha kwa serikali tuko na wakurugenza kina mama. Tutakuwa na mabalozi kina mama ili tuwainue mama zetu hapo mbeleni, tuwe na mama akuwe rais kama wajirani zetu. We will make sure in our bottom up economic model women are at the center of reviving the economy and promoting a growth that is all inclusive, that is not leaving one gender behind. No mo kirire mutongoria wa bururi ni kirie maugite ni arimetwo ni gukinyaniria tafarira iria eranire makiorota githi ciake na Raila Odinga alishio kihumo kia mathina mothe. Tulikuwa na ile manifesto ambayo Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa watekeleze, lakini baada ya first term tukapata mgeni kwa serikali, ule mzee wa kuzimia. Safari hii sasa Mungu ametupatia huyu kijana mwanaume ambaye amelelewa na amezaliwa na mama wa kawaida, akalelewa katika maisha ya kawaida, na sasa ndio anataka kuchukua serikali ili amjali maskini wa mwisho. Mubuge wake Harode Denyoro nyoretie mwingi witheme gugathurana na mithigi yange gafira na ihinda-ini ũrĩ gũkũmithia imaramari iria ciahambire mwĩrĩtu mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, na ona gũkĩrĩ ũguo nĩahinyĩrĩirie atĩ ti atwarithia othe a boda boda makoragwo marĩ imaramari. As dear Kenyans, please, I plead with you, wacha tusilaumu wana boda boda kijumura, kwa sababu wale walifanya kitendo sio wana boda boda. Hao ni majagiri, ni wakola. Wana boda boda ni wanabiashara na ni watu ambao wanasaidia uchumi wa Kenya kwa njia ya uchukuzi na kutubeba na kubeba bidhaa. Giri fotera Kameme TV, ritwa ryakwa ni Mubi Washege.